dlight college inaenda kuonyesha namna ya kufix. Tuna packet C ndio tunaweka tecno spark na load tu. Tutaenda ku hold power button na volume up. So ta hold, tutapokuja kuzima ikaleta logo ya tecno, tutachia power button. Naleta logo, nenda kuzishika zote tatu. 1 2 3. 1 2 3. Nipitiliza, so ndarudia tena. Yes. 1 2 3. Baada ya hapo nitakuja white factory set. Formatting data. Reboot system now. So data kusubiri. Hii inategemea na muda mwingine unaweza kuwa unafanya update. Then hivyo chelewa mtu akazima simu kwa lazima, au alikuwa na update ikiwa na charge ndogo, muda wa kufanya ikazima. Kwa hiyo zinatokea zina stack, na muda mwingine simu ikiwa imejaa inafanya hivyo. Kwa hiyo tunaenda kusubiri hapo. Simetu start. Next. Inadai wifi hapa. Teruhusu hapa. So kwa solution ndio hivyo. Tuko na update simu ikiwa chini ya charge. Ikafanya hivyo, au umekuta simu ndio imestack tu pale. Kabla ya kuanza kufungua simu au faili, tuta kwanza ni kwa reset. Kisha reset simu yako ile stack yote inakuwa imeisha. Asante kwa kuona sisi dlight college. Watch, subscribe sasa kwa kupata video zetu.